Waweza ziba uso kwa kitambaa cheusi, lakini ukayaona usiotaka kuyaona, kwa kuwa moyo haupo na unachotaka kukifanya. Mansuri, tuna nafasi kubwa katika maisha yetu. Unaweza kupata, lakini usiweze heshimu kile unachokipata ndani ya nyumba zetu. Tukakosa heshima ndani ya familia zetu. Lakini anampaka yeye. Ni ndoda wa barabara che, maneno ya Hindi. Hiyo ndo dawa. Mwanaume asusiwi, mwanaume akaripiwi. Mendelea usiwe vizuri. Wewe ndo mtafutaji, wewe ndo mwanaume. Nilikwambia. Niambie. Katika halali ambazo Mwenyezi Mungu anazichukia talaka. Wanaume wifi yangu ni kama watoto. Una lot nafiki mkubwa. Vio vio tunavyotaka kuwekwa kuweke, mimi nitalipa tu. Sawa. Nitakufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kufanyiwa tangu umezaliwa. Ah, wewe mke wangu. Mke kipofu. Mwanamke lazima awe kama yule wewe. Sana wewe mwanamke. Mambo gani haya? Basuri. Kukua hivi, una tabia hizi. Hizi tabia umezipata wapi? Sasa hivi vijana wanaoa wanawake kwa ajili ya matamanio. Maneno laini, nyororo, maneno yanavutia. Basuri wewe una haya. Una haya kabisa? Kwa hiyo ndo habari. Kumbuka unayofanya hata Mungu pia hayampendezi. Wewe ungekuwa mdogo wangu mwenyewe ungeshanipeleka jela wewe. Kwa nitakachowafanya au kuja kuniangalia mahakamani baada ya kuhukumiwa kuua. Nikitizama tena vijuso kama vipanya vinakula sumu vimeregea vijafa. Hatumaanishi umpige gumi kama unataka kumuua, hapana. Nataka wakurushe vizuri roho iwe jujuka unakula tambi. Special Wife ni filamu ya Kitanzania. Ndani ya filamu hii kutana na Juma Mayugwa, Liama Ali, Mwogo Mchomo, Tiko Hassan, Rahim David, Habib Saif. Mimi sina habari ya majungu majungu na kuzunguka zunguka. Na wengine wengi, ni bora kutumia akili nyingi kupata nakala yako halisi. Special Wife. Special Wife.